Kila kitu unachokiona duniani ni matokeo ya ndoto za watu ambazo umeweza kuzikamilisha. Na ninaamini kila binadamu ana ndoto yake katika maisha. Lakini ndoto za watu wengi zimekufa na kukatisha tamaa kutokana na kumtegemea mwanadamu aweze kukamilisha ndoto zako wewe. Kumbuka, hata mtu unayemtegemea amesha ndoto zako, yeye mwenyewe ana ndoto zake nyingi ambazo bado hazijakamilika. Kamwe hawezi kuruhusu ndoto zako zikamilike. Ni juhudi zako na Mungu pekee ndio anaweza kukamilisha ndoto zako. Biblia yangu inaniambia Yeremia 17 mstari wa 5. Bwana asema hivi: amelaaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu na kumfanya mwanadamu kuwa kinga yake na moyoni mwake amwacha Bwana. Kwa hiyo Mungu alipomuumba mwanadamu aliweka kusudi ndani ya maisha yake. Kwa hiyo tafuta kujua kusudi ndani ya maisha yako. Usiruhusu kufa na ndoto yako.